sector. Nilishtuka sana wakati William Ruto alienda Nyanza, hakuna mradi yote wa jeneza alifungua. Inamaanisha mimi niko njaa. William Ruto nakwambia uwezi ulisikia ati Luo is not a tribe, it's a software. So unajaribu kuinstall Luo. Nakwambia hiyo namba umepiga samahani kwa sababu kama wale wa mama uliwadanganya na hujawatekeleza. William Ruto, mimi kama unataka kuingia Nyanza vizuri, nataka uongee na hawa madaktari ama uongee wafanye ile kitu. Sisi kama waundaji wa jeneza, sisi pia tupate kazi. Hapo utaingia Nyanza vizuri sana. Nataka nikuambie William Samoei Ruto, hata leo ukienda kwa mjaluo yote na ukate damu yake, utapapa baba Raila Molo Dinga. Nataka nikuambie kwa hivyo William Ruto, nataka nikuambie Raila ako kwa damu bwana, hata wewe ni customer yangu. Kwa hivyo hata sisi, hiyo ni kazi, kazi ya jeneza ni kazi. Na ili nipate kazi lazima mtu akufe ndio mimi nipate kazi. Nani Mungu? Nani Mungu anapeana uhai na anakuja anachukua. Kwa hivyo William Ruto, ukitengeza CS, tengeza ya fundi wa jeneza pale pisi pia tupate kazi. Ukizundua ama ukitengeneza miradi, ukienda Nyanza, anza na fundi wa jeneza, lakini tunatengeneza maiti tuchukue huku ama Sakaola. Asante sana. Wacha mali au ongea basi. Ongea, tetea serikali. Tetea tu serikali.